watu kupendana vile hii Chipendeni. Watu wa hii jina Chipendeni. Watu wapendane. Kile mbaya ni kukata kama ng'ombe ya jirani yako. Kukata ng'ombe sio mzuri. Kuna njia ya kutatua shida ama jambo kama limetokea, lakini sio kukata ama sio kutumia and violence. Kuna utaratibu, hata kuna wazee, kuna sheria ambayo lazima itatumika. Kwa hivyo tusichukue sheria mikononi mwetu wananchi. Hii mambo ingine, hii itatuliwa tu. Hakuna kitu kisicho tatuliwa, kwa sababu makosa binadamu anafanya na hiyo mwanadamu utengeza hiyo nini? Makosa. Sisi ufanya makosa na tunaregabisha nini? Makosa. Sasa tukikosana tutaenda wapi? Na Kenya ni yetu, tutaenda inji gani? So tutatue hii shida na tuta move on. Security tuta improve.